Yo ni aje wa Kenya kama kei kama kaa watu naisema venya hiko. Sasa niko na message ya wasi watatu hapa. Niko na message ya deputy president, niko na message ya mayutu mtaani, na niko na message actually ya mapolisi. Tafadhalini, sikizeni hapa. Youth man wamekuwa wezi sana, sayo wanadunga watu visu, mchana. Ya, ukiwa pale hivyo sijui koja, globe round about pale. Kasarani, pango. Kumeharibika wasee. Yani tawayota ukitembea ukiwa solo inabidi ujiogope. Unaogopa tu yani ukisikia tu mse na nduthi ama mabozo wili ama watatu wana kutembelea wana tembea karibu na wewe. Unasikia tu ni ajeleta nini. Ukisubaki dogo hivi. Atia uwezi toa phone unapigwa rithi ama unadungwa makisu wapo na phone yako inaenda. Sa hivi nye tunabonga hivi. Wasee 65 people. These are breadwinners. Wako Kenyatta sa hivi wananasiwa. Okay. Now out of that 65, 17 gone. Ani breadwinners wamededi bana. So yes, extrajudicial killings, si fiti, iyo ni ukweli. Lakini ukisuppress DCI, usuppress mapolisi, usuppress jui kikosi gani ya nini, ya usalama manzi. Sasa hawa 7 ya mewasuppress hivi ama polisi, hawa sange kwa na run around, ma flying squad ungekua mesha fly around ama boys hayo ungekua na nuka uko mortuary. Mefanya aje? Medispand hizi vitu. Sasa mabozo wamejitawala man. Wanaua wasee wanajua kuna kitu tafanywa. Na kama ndafanywa zindeshikwa pale vonu yende kwa chief. Ama ndapelekwa kwa ile station flani hapo kuna rogue officer. Ndamjenga yake hata hindi alinipati ebu unde na nitatoka tu tena. So manzee wasee, who is paying the price? Kenyans are the ones paying the price bana. Na hii kitu manzee na niuma. Mina chukia sana wasee. Yani we boy, sasa boy, rende. Gang manzee meluzi your conduct bana. Kuna ile conduct tunaweza iba lakini you cannot kill. Sasa ni kama tu ni cult sasa wasi. Hawa kwa cult wanaua na wanamwaga damu. Wanamwaga damu na wanaiba. Sasa ukiiba alafu uwe. Hiyo inamaanisha ni kama mti ya matunda umekata. Umekata mti ya matunda kesho nini? Mr. President, hii kitu kiendelea hivi. This unlawlessness sababu ya kukalia mapolisi kuwatishia kila mara waezi do job. Sasa saa hii mayutu wameanza kujitawala, sio ti wapi, hata Kakamega naambiwa kuna mayutu wamejitokeza, wanajita sijui Msumbichi. Sasa Msumbichi sijui wani mbichi ya wapi, huko Kisii kumetokea rende, Mombasa kumetokea rende, na umiza wasee bana. These things were not there, just in the previous government, saizi merudi mbaya. Please, Rigiji, you need to revisit whatever you did, ya? Ama polisi wapatiwe nguvu zao, warudisho kwa grau, wapatiwe resources. Ama boys watatumaliza bana, wanaharibu economy. We are losing parents. We are losing breadwinners.